Hi, my people. So sisi ndo wanakapedo kwa hapa leo, siku ya leo. So au naona wote hawa, kuna wanafunzi, kuna walimu, sijui mjitambulishe watu ndo wajue ama tunafanyaje. Okay, tunaanza na dada yetu pale. Hello, naitwa Lucy. Hi, naitwa Madam Amy. Hello, naitwa Madam Esther. Mambo vipi, naitwa Mr. Sam. Hey, mambo vipi hapo. Naitwa Mr. Big G. Seni, naitwa Rehina. Mimi naitwa Bianca. Naitwa Maggie. Yes, hi guys. Mimi naitwa Lantina. Oh, kama mlivyowasikia kwa majina, hao ndio wasanii wa Kapedo ambao mnaonanga kila siku kwenye YouTube. Mzidi kutufuatilia sana. So kuna mwingine pale yuko kwenye kamera, yeye nafikiria sijui anaitwa nani. Ndugu yangu, jongea mara moja. Hello. Hey, our cameraman. Mr. Pablo, nimetoka chuoni usiku. Hey, guys, naitwa Vini. Yes. Na hivyo ndo tunaenda kumaliza sasa. Mwandalia nini mashabiki wetu? Kipindi moto moto hapo. Kuna kitu kipi ambacho tumeandalia, inaitwa Triple in One. Ni series ambayo ni tunaenda kuweka in episodes. Kwa hiyo mashabiki wetu muendelee kujiandaa. Kuna kitu kipya kinakuja moto sana. Awaje wenzangu. Moto, fire. Okay, naomba hiyo jina walirudia wakiwa wote ndio tusikie sisi wote, mimi sijasikia jina. Umesema inaitwa jiji kipindi? Triple in One. Oh, na hiyo ndo Kapedo tumemalizia hapo. Triple in One. Na kusubscribe na kucomment. Pia kaengere, usisahau kubonyeza wewe. Kabisa. Yeah.